Karibu Sule Sound. Sule Sound ndio kiboko wa Mtwara mzima wa kufunga redio za gari pamoja na decoration za gari. Kwa siku ya leo tunafanya installation ya redio katika Toyota Harrier. Tumezoea kuita Takolanyani. Hii gari tunaifanyia installation ya redio. Redio tunayoiweka kwanza ni babu kubwa. Wenyewe mnatambua kuwa sisi Sule Sound tunafunga vitu ambavyo viko na standard ya hali ya juu, standard yake iko vizuri. Alafu pia tuna warranty ya vitu vyetu. Ukifunga muziki, Android screen, vitu vyote vina warranty. Sisi Sule Sound tuna warranty. Tunajiamini sana, vitu tunavyofanya ni bora zaidi, na ndio maana tunasifikana hapa Mtwara mjini kuwa sisi ni mashuhuri wa urembo wa magari pamoja na muziki ya magari. Karibuni sana Sule Sound na karibuni sana katika gari hii ambayo tunaifanyia installation. Tunaanza kufungua cover kama tunavyoona hii. Tunaanza kufungua cover ili mradi tuje tufunge redio ambayo tunahitaji sisi, ambayo hii installation ni ya nguvu zaidi. Kama tunavyoona tunaanza kufungua cover kwa cover moja moja na kuondoa geanobu ili tuiondoe kabisa hii redio ambayo ya kujia na gari, tunaiondoa kabisa. Tukishaiondoa, hata mnavyoona huu muonekano wa redio hii ambayo tunaiondoa na muonekano wa redio hii ambayo ya kisasa una tofauti kabisa, kwa sababu hii redio ina skrini kubwa ambayo itakuja ikafiti hapa na itakuwa katika hali nzuri. Na pia redio ambayo imeondoka ndio imefiti, lakini haina muonekano mzuri, ina muonekano ambao ni model ya nyuma. Hii redio tunaifunga sasa hivi ni mpya, tunaifunga katika umaridadi zaidi, atuvunji cover, atukatikati waya, atufanyi kitu. Ni kama mnavyoona hizi klipu zinaoana moja kwa moja, tunazibana hapa. Hizi klipu zake hazina shida yoyote, hazina changamoto yoyote, atukatikati waya, na hapa mteja ataondoka wakati anafurahi zaidi. Na kama tunavyoona tena, tunairudishia hii redio ambayo ni mpya, imekaa kama ile ya zamani, hamna mapengo, hamna kurukushani zozote zile. Karibuni sana ndugu wateja hapa Sule Sound. Tunajifanyia mambo mazuri kama haya hapa. Ndugu mteja, hapa tumemfungia redio yetu na imependeza zaidi. Hii redio ni mzuri zaidi na tunaweza tukamruhusu kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka, msisahau kusubscribe YouTube channel yetu na pia kuja kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mara kwa mara ya mambo ambayo tunahusika nayo. Naomba tubaki na hii burudani. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sina hela, sina pesa, sina doo, sina nyumba, sina gari, sina hoo. Kila kukikucha mimi nawaza kesho, napiga moyo konde nitafika home. Wanaokudharau leo watakusalimia kesho, heshima. Wanaokusema sema watakusifia kesho. Unaokula nao na kucheka nao, kesho kidondoka utakuwa nao. Piga moyo konde, wakati wa Mungu, wakati sahihi. Piga moyo konde, wakati wa Baba, wakati sahihi. Sisi ni wale